بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، نendelea na risala yetu الركائز العشر للتحصيل العلمي، misingi 10 ya kupata elimu kwa ajili ya kupata ilmu. Ili kupata ilmu vizuri kwa izingatia misingi hii 10. Risala ya Sheikh Abdullah ibn Salfiq الظفيري حفظه الله تعالى ambaye imefanywa takdim na Sheikh Ahmad ibn Yahya an-Najmi rahimahullah. Na kama tulivyoona katika sababu ya kuandika, baada ya kuzitokezea beti za al-Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala ambazo zinasema: akhi lan tanala al-ilma illa bi sittatin saumbika an tafsilha bi bayanin dhaka'un wa hisun wa ijtihadun wa bulghatun wa suhbatu ustadhin wa tulu zamani. Anasema akaona kwamba mambo haya 6 yaliyotajwa ni sababu za kihisia, sio zile za kimaanawia. Akaongeza kutaja sababu 4, ikawa sasa sio illa bi sittatin illa bi 10 saumbika an tafsilha bi bayanin aunun min arrahmani, aunun min arrahmani. Hili tulisoma jana kumtaka msaada Allah subhanahu wa ta'ala, alisti'anatu billah wa husnu niyatin. Wala pili liongeza na nia nzuri, ambayo pia katika darasa jana tumesoma husnu niyya wa tadarru'un lirabbi, na kunyenyekea kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kusoma kwako una unyenyekevu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala ya elimu. Wa zakau janani, na utakasifu wa moyo. Pia tulisondo ambayo darasa leo jambo la 4 katika yale mambo yaliyoongezwa. Leo tutasoma jambo la salahu alqalbi, rabi'an salahu alqalbi. Jambo la 4 ni utakasifu wa moyo. Anasema الشيخ حفظه الله تعالى: فالقلب وعاء العلم، moyo ndiyo chombo cha elimu. Inapowekwa ile elimu, chombo chake ni moyo, ndio maana inapowekwa elimu, sababu kwenye moyo ndio kwenye akili. Kwa hiyo katika moyo ndio chombo cha kubeba ile elimu. fa in kana alwi'a'u salihan, chombo kikiwa kizuri, khazana ma fihi, kitatunza ma fihi, kile kilichomo ndani yake, wa hafidhahu, na kitakihifadhi chombo kama ni kizuri. Kwa sababu kama chombo kinavuja, ukiweka maji bila shaka kama sufuria na kitu kingine yatakwenda, sio? Ndio maana Swahili, ukiwa unafanya jambo ambalo unaonekana halina faida, tukaambiwa wachota maji kwa pakacha, sio? Watu wachoti maji kwa hivyo, akikuonyesha kwamba hilo unalofanya halina faida, sababu ukiweka maji yenda moja kwa moja, kwa sababu kinapitisha maji. Kwa hiyo moyo utapokuwa ni muovu, hauwezi kubeba. Na kuna mambo mengi katika moyo yanayozuia ilmu. Mengi yatatajwa kwa mambo ya maasi, ya mambo ya kibri, kwa sababu tayari ni tatizo katika kile chombo. Kwa hata kama ikimiminwa nyingi, hata ikachukua muda mrefu na ikamiminwa nyingi,
bado kunufaisha kutakuwa hakuwezekana. Aliyebeba pia ataharibikiwa kwa sababu hajaidhibiti na kuhifadhi vizuri. Wa in kana alwi'a'u fasida, na chombo kikiwa ni kibovu, dhayya ma fihi, itakipoteza kile kilichomo ndani yake, kitavuja kitenda zake. Ndio maana kule ile maneno maarufu yanotajwa kwa al-Imam Ibn Sirin, anasema inna hadha al-ilma dinun fandhuru amman ta'khudhuna dinakum. Ile elimu ndiyo dini. Elimu mtu anasoma, moyo ukidhibiti ukawa ni mzuri, utamwona hata vitendo vyake vilivyo, sababu ndiyo dini. Huwezi kutofautisha elimu na dini. Huwezi kusema mimi nasoma kwa mwalimu huyu pamoja ni muovu, lakini mimi ninafuata ile lugha yake, au mimi ninafuata najua akida yule pamoja ni mtu muovu. Hapana, itakuathiri katika baadhi ya mambo ya utendaji kwa sababu ya kuwa mwalimu ambaye umesoma kwake. Na ndio maana watu wengi ambao wanasoma, kwa hasa katika zama zetu, watu wengi wanasoma bila maelekezo asili yake. Kuna mtu ampata pesa akaona ni nauli, anaweza kusafiri kufika markazi fulani akaenda. Mwingine akapata pesa akaenda kusoma kwa mbako kuna dhuru, kwa sababu yeye hii fandhuru amman ta'khudhuna ridakum hawezi kuijua mtu, isipokuwa lazima aliyekutangulia kwanza kwenye kusoma. Kama ndio atakwambia pale nenda, pale usende. Haiwezekani mtu ataka kuanza kusoma tu, hata kama mambo ya shule. Ukasikia kwamba imetangazwa kwenye redio kuna shule Iringa huko, leo upanga safari za kusoma sekondari Iringa, mpaka utaulizia. Watakwambia tu mazingira yake yalivyo na hivi na walimu na mambo kadhaa, si watu wanafaulu sana. Hapo ndio utapata ile, bila shaka mmetafuta watu wakasema, kwa sababu kuna uharibifu mkubwa unapatikana katika mambo ya kusoma bila maelekezo kama wanavyosoma watu wengi. Lakini pia athari ya yule mtu uliosoma, sababu ndio anayechukua moyo wako, chombo anacho yeye, kwa hiyo anaingiza yeye anachotaka. Sasa mara nyingine moyo unaweza kuwa safi ulikotoka mtu huna matatizo, lakini sasa hiki kinachowekwa kichafu, kinachowekwa ni kichafu, sababu yeye anamiliki, mwalimu ana sehemu kubwa ya kumiliki ule moyo wako. Lakini almuhimu kwamba moyo ni chombo muhimu sana kutengeneza. Kwa hiyo kichanganyika moyo safi, chombo kisafi, na kile anachokibeba mtu kisafi, bila shaka hayo ndio ambayo yanaweza kuleta matunda makubwa katika jambo la dini na jambo la ilmu. Wa Rasul sallallahu alaihi wasallam ja'ala alqalba asasa kulli shay'in, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameujalia moyo, ameufanya moyo kuwa ndiyo msingi wa kila kitu. Faqala, akasema, ala wa inna fil jasadi mudghatan, ala wa inna fil jasadi mudghatan, tambueni, zindukeni, fahamuni ya kwamba katika kiwiliwili kuna kipande cha nyama. Idha salahat, kikiwa kizuri, kikitengenea, kikasilihi, salaha aljasadu kulluhu, utasilihi mwili wote. Kipande kile hakionekani, lakini kuna vitu nyinyi mtaviona mtu anafanya huko nje kuonyesha kwamba mtu huyu ni mtu wa kheri, huyo mtu wa shari, mtu kwa sababu iko kipande hicho, lakini kisilimu mtaona mambo ya mtu. Sasa itakuwa haiwezekani baadhi ya watu, mtu anafanya jambo la uovu, haswali, ana uzinifu, mwizi, alafu ukimwambia anasema taqwa hahuna. Hii ni itikadi irja. Haiwezekani uovu wote unaofanya taqwa bado iko hapa, itakuwa vipi sasa? Sasa taqwa iko hapa, tushakuona wewe tumkamata waiba, alafu watu wamebazo taqwa iko hapa. Ingekuwepo hapa situngeona huko vitendo huko nje. Katu tutazamani huko nje, huko moyoni huko ndo kwenye imani. Msinione huko nje ninalewa, lakini huko moyoni. Sasa ndio ipi sasa? Tutaijua hivi sasa? Sina tungekuona huko.
kwa sababu swala aljasadu kullu iko kipande cha tukioni, lakini yale tuyaonayo katika mwili wako ndio tunajua kwamba wewe ni mtu fulani. Wa idha fasadat, na kikiharibika kikafisidika iko kipande cha nyama hicho, fasada aljasadu kullu. Hajakitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu ana shauku ya kutaka kujua, utafisidika mwili wote. Utamwona mtu tasarufati zake na matendo yake anayoyafanya, dalili kwamba kipande chake cha nyama kimefisidika. Ala fahamuni, wahiya, yani wahiya tilka almudgha, hiyo kipande cha nyama, almudgha wahiya, na hiyo mudgha, hicho kipande cha nyama kinachokusudiwa alqalbu, ni moyo. Kwa hiyo sasa, kwa maneno haya inaonyeshana kwamba kuutengeneza moyo kabla bado hujabeba jambo la elimu ni kitu muhimu sana, na hivyo ndio walivyokuwa masahaba na wale waliofuatia baada yao. Kunna nataallamu al-imana qabla al-Qur'an, kama wanavyosema al-Imam Darimi, anataja athari hiyo kama Msa'id bin Mas'ud radiyallahu anhu, kama nakumbuka vizuri, tulikuwa tunajifunza imani kabla ya Qur'an. Akawa anashangaa katika zama zake, anaona watu yataallamuna al-Qur'ana qabla al-iman, wanasoma Qur'ani kabla ya imani. Yeye kawa anashangaa kuona watu, kwa hata katika maelekezo haya ya kusoma yalivyo ni hivyo. Uweza kuona kitu kidogo, kuna mtu kama wewe kusomesha kitu kama hicho, lakini madhali yule mwalimu ule utaratibu tu, nidhamu ni kitu kizuri sana katika kusoma, kufuata nidhamu tangu ukiwa katika wakati wa mwanzo, na hakuna watu wanaojuta waliokuwa hivyo. Ile adabu, kwa sababu ile unaliendea na kukubali baadhi ya madhila. Unaweza kuona unyonge fulani hivi, na lao ingelikuwa walimu na wachukia wale wanaowasomesha katika wakati wa mwanzo, wangekosa wanafunzi. Sababu wanafunzi wote katika wakati wa mwanzo yuko hivyo, wanaona anabugudhika. Bali anaweza kusoma leo jambo, kuna jambo fulani kesho akalijua. Si kama hivi mtu anaweza kuja akasoma, sawa, akajua kitu, akajua sehemu hapa, anaweza kuja akatoka sehemu hii, labda akaona mtu akasome sehemu fulani. Usione jambo dogo kwamba mtu anaweza kutoka hapa anasoma akaenda kusoma sehemu nyingine, lakini hapa hajatoka kwa utaratibu mzuri. Usihesabu kama jambo dogo katika kusoma. Kwanza tarehe imetengenezeka hivi, na hakuna vitu vibaya kama matendo wanayofanya watu maovu katika wakati wa kusoma, na tarehe inavyodhibiti halifutiki kukosa utaratibu katika kusoma. Sababu pia kuna mambo yatakuja kutokea huko mbele yataonyesha kwamba namna gani moyo wako ulikuwa wakati unasoma. Ndio yale ambayo watu walikuwa wanayaona. Alafu kuna watu wataona, huyu bwana alifanya kadha, alifanya hivi, aliwahi kuiba akafukuzwa, aliwahi kunichukulia pesa zangu, akiwa wakati huo shekhe. Lakini kuna mambo kule anafanya, wale wakati ule hawamjua wa shekhe wao, lakini kuna mtu huku chini huku ajua kwamba kuna sehemu ya matatizo katika moyo wa huyu wakati anasoma. Hakuwa ni chombo kizuri cha kubebea elimu, hakuwa nacho. Na haya, na kuna watu wanajulikana hivi sasa, lakini hawawezi kujua hawa waliokuwa mbele yake. Athari kubwa sana mtu kutengeneza moyo wake, hasa mtu kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kumtambua Allah na kutadharra kwake na kuomba msamaha, kustara Allah, kustiri na uyubi mbalimbali. Lakini tusichukulie kwamba ni jambo jepesi, jambo la kusoma na kufanikiwa. Haya mambo, kufanikiwa katika ilmu, si jambo jepesi kama wanavyodhania baadhi ya watu. Hata kama mtu umeingia katika kwamba unaweza kutoa hutuba, unaweza kutoa muhadhara, lakini chunga sana masala ya moyo wako, kudhibiti kile ambacho umekibeba. Wa salahul qalbi yakunu bi ma'rifati llahi ta'ala bi asma'i, na utakasifu wa moyo unakuwa ule kusilii kwa moyo, kufahamu Allah Ta'ala majina yake, wa sifatihi na sifa zake, wa af'alihi na vitendo vyake Allah, wa tafakuri fi makhluqati, na kuzingatia na kutafakari kwa viumbe vyake Allah alivyoviumba. Mbingu, angalia ukubwa wake; ardhi, angalia bahari, maji yanatoka, maji yanajaa, unaingia usiku, unaingia kuangalia mtu vitu kama hivi, akazingatia, akajua kumbe Allah subhanahu wa ta'ala ni mkubwa na ni muweza wa kila kitu. Angalie makhluqati al-idham, viumbe vyake ambavyo ni vikubwa. Wayakunu bitadabburi al-Qur'an, na kunakuwa kusilihi kwa moyo kwa kuizingatia Qur'ani. Afala yatadabbaruna al-Qur'an am ala qulubin aqfaluha. Na sehemu nyingine Allah anasema katika Surati An-Nisa, afala yatadabbaruna al-Qur'an
walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Kwa hiyo Qur'ani imekuja ilizingatiwe, liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab, watu waikumbuke. Sad wal Qur'ani dhikri walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir. Maelewano, ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, watu pate kukumbuka kuzingatia inaposoma Qur'an aya za Allah subhanahu wa ta'ala, akielezea watu walioishi katika ulimwengu, watu walivyoasi, alivyowaadhibu yaliyotokea katika dunia, akielezea watu wema watavolipwa, nusura walizopata watu wema katika mambo mbalimbali, mapigano, visa vilivyowapata manabii, mambo mbalimbali ya mitihani. Mtu anazingatia, ni katika mambo ya kusilihi moyo haya. Kwa hiyo bitadabburi alqur'ani alazim, wa yakunu kadhalika bikathrati sujud, na pia kusilihi kwa moyo kunakuwa kuswali sana swala za sunna kwa wingi. Alaika bikathrati sujud, alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimwambia nani? Abu Dharr au Muadh? Thauban alivyosemaje, inni as'aluka murafaqataka fil janna, ni sio Muadh au na Thauban alimwambia kama hivyo, alivyoomba hivyo au natoka Muadh ndiye aliomba murafaqa fil janna, aliambiwa. Lakini aliomba akamwambia alaika bikathrati sujud. Kwa masala hayo, masala ya peponi, lakini pia kuswali, yani bikathrati sujudi, kuswali swala za sunna kwa wingi kuna tengeneza moyo. Sikwambii watu tablia na baadia ambazo watu hawajijali, lakini hizo nilikuwa za kutangulizwa za kwanza, kwa sababu inafuatia, yani swala zinazofuatia kitu fulani au zinatangulia fulani kuja vinaungana. Ukiangalia ni swala ya jamaa, bali inarekebisha baadhi ya mapungufu yatakayotokea katika swala za jamaa, kama ilivyothibiti katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wayatajannabu mufsidati alqalbi, na atajiepusha mtu pia na vyenye kuufisidi moyo, wa amradhihi, na maradhi. Umeelewana? Wayatajannabu mufsidati alqalbi wa amradhahu, wa yatajannabu amradhahu, na atajiepusha na vyenye kuufisidi moyo, na atajiepusha na maradhi ya huo moyo. Moyo pia una maradhi, kuna maradhi hapo. Fa innaha in wujidat fil qalbi, hakika yake yakipatikana hayo maradhi na hivi vyenye kufisidi fil qalbi, katika moyo, fa innahu la yastati'u hamla alilmi, hakika yeye hatoweza kubeba elimu. Au huo moyo, hakika mambo yalivyo, huo moyo hautaweza kubeba elimu. Yakipatikana hayo maradhi, kuna mambo yakipatikana kwenye moyo hayataweza kubeba. Sio hatosoma mtu kubeba elimu, mbali na kusoma mbali, wala utosikia mambo ya kizungumzo, wala vitabu utakuwa na vingi, kubeba ile elimu, kuweza kudhibiti na wewe ukawafikishia watu katika njia nzuri, ikawa imerithiwa ile elimu kutoka kwa fulani ikaja kwako, hilo hutoweza. Na watu wanasoma wengi tu katika marakiz, wengi tu wanasoma, hata huko nje wanakwenda wengi tu, lakini si kwamba ati watu wote watafikisha ilmu, wataeleweka, bali inawezekana hata yeye mwenyewe hajaelewa kile anachofikisha pia. Na hili ni tatizo lipo ni kubwa sana, sababu pia baadhi ya ibara kwenye vitabu kusoma, na ndio maana tutakuja kuona katika suhbati ustadhi na maelezo yanayozungumzwa na wanachuoni, kulazimiana na wanachuoni katika kusoma tena kwa muda mrefu, kwa sababu ilmu inadhibitiwa kwenye vifua, alafu baadaye ikachukuliwa ikaandikwa kwenye vitabu. Huwezi kuelewa yaliyo ndani ya vitabu bila kulazimiana na wale waliobeba katika vifua. Ndio atakwambia pale pana fatha pale na pale, maana yake ni hivi, kwa sababu walibeba watu katika wafu wakaandika. Wewe kwenda moja kwa moja kuangalia kilichoandikwa bila kuwaona hawa waliobeba katika vifua, hilo ni tatizo. Ndio penye mashaka mengi, huo ni mlango pia umezoa matatizo mengi. Ndio utaona mtu anasoma ibara kwenye kitabu akatoa maelezo akajenga msimamo. Huyo aliandika kitabu hana msimamo huo, aliandika mwenyewe hivyo, kwa sababu wametofautiana kwenye nini? Hakurudi kuwaangalia waliobeba ilmu katika vifua, akamwambia hapo maana yake ni hivi. Kumbe haya, wa in hamalahu la yafqahu, na akibeba, na ukibeba hiyo elimu, wa in hamalahu, na huo moyo ukiibeba hiyo elimu,
wa in hamala alqalbu alilma wa in hamalahu la yafqahuhu ay la yafqahu, hautopata fiqhi, hautakuwa na utambuzi. Ni mtu tu utakuwa amebeba mambo mengi. Hapa anaweza kutaja aya wala si mahala pake, kwa sababu amehifadhi zile aya, akataja hadithi maelezo kutoka sio, kwa sababu fiqhi ya ile hadithi hana. Kama vile watu wanaweza kuwa na utambuzi, ukawa mtu moyo wake, labda mtu ana akili kali na fahamu ya kudhibiti, watu wakafikiri kwamba ni mwanachuoni kwa sababu anafahamu kali ya kudhibiti ya mambo. Akizungumza kitu kwenye kitabu, watu wanaweza kufikiri kwamba ni mtu msomi, kwa hiyo wanaweza kumuuliza maswali. Sasa kwa sababu maswali majibu yake huwa sio kwamba kuna sehemu kule swali, kuna sehemu unaenda unasoma hivi, la, inategemea vile ulivyosoma ndio mtu anajulikana kwamba kumbe hajui. Umeelewana? Kama qala Allah ta'ala 'anil munafiqina marḍى alqulub, kama alivyosema Allah kuhusu wanafiki marḍى alqulub. Marḍى alqulub maana yake nini? Wagonjwa wa mioyo, wenye maradhi ya mioyo. Allah akasema kuhusu wanafiki katika ile aya katika surati al-A'raf aya ya 179, Allah subhanahu wa ta'ala akasema walaqad dhara'na lijahannama kathiran min al-jinni wal-ins lahum qulubun la yafqahuna biha. Nakasema lahum qulubun, wana wao mioyo, la yafqahuna biha, hawafahamu kwa mioyo hiyo, yani kwa nyoyo hizo. Wana nyoyo lakini hawafahamu kwazo. Kwa sababu gani aseme hivi? Kwa sababu kumbe moyo ndio chombo alichoweka Allah watu kufahamu mambo. Tumeelewana? Na kisa moyo ukishakuwa una maradhi fulani na una matatizo fulani, utamsomea aya zote wala wanazo yote, miujiza yote, kwa kuwa katika moyo kuna maradhi. Na ndio maana al-Imam Ibn Kathir rahimahullah katika tafsiri akasema laisa yantafi'una bi shay'in min hadhihi al-jawarih, hawanufaiki na chochote kupitia hizi jawarih, viungo hivi kama moyo, ni macho waliotajiwa, hawanufaiki kitu. Allati ja'alahu Allah, viungo ambavyo ja'alahu Allah, amevijalia Allah sababan lilhidayah, kuwa ndio sababu ya kuongoka. Uongofu unapatikana kwa hivi viungo. Mtu kuwa na macho ni katika sababu, sio? Kuwa na moyo wenye kuzingatia mambo. Dhalika Allah subhanahu katika Qur'an, katika sura inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun au alqa sam'a wa huwa shahid. Utaje moyo, kana moyo wa kuzingatia, wa kufahamu. Moyo ni sababu ya uongofu. Tumeelewana? Kwa hiyo Allah akasema hivyo, wana nyoyo lakini la yafqahuna biha, lakini hawafahamu kwazo.